imekujoisha. Inua mikono yako. Kama mtu hajakufa, watu watapiga mambo. Kama mtu hajazaliwa, watu watapiga kelele. Kama mtu hajafanya kitu mbaya, watu watapiga kelele. Mambo yametendeka ni mabaya. Ni zaidi ya kifo, ni zaidi ya mauti. Inasema kwenye kitabu cha Lamentation, inasema ya kwamba iwatoe watu wanawake, iwatoe wapi wanawake wanaochukua kuomboleza kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya binti zetu. Ni watoe wapi wanawake wanaojua kupiga kelele kwa ajili ya nchi ya binadamu. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema Yesu. Nataka nisikie kinywa sauti yako. Sema Yesu. Tumechoka na hali tunayoipitia. Tumuka machozi yetu. Na leo tumekutana kwa ajili ya kusemezana jinsi tunaendelea kwa jina la Yesu. Sema amina. Pige Yesu makofi mazuri. Pige mkono kabisa kabisa. Kisha nimalize. Mwana ya nchi ukwela. Nikupe ahadi moja. Kwa ureyamu. Wana hawa walipolia. Kwa ureyamu.